Akili, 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 akili. Tunakupenda, tunakulinda, Akili Family. Je, mtoto wako alielewa kwa nini aliadhibiwa mara ya mwisho ulivyomwadhibu? Umewahi kumuuliza? Mama huwa anasema kila nikienda kucheza rede ni mchukue mdogo wangu wana. Lakini huwa naogopa nikienda naye kucheza rede ataumia. Jana niliamua kumuacha nyumbani. Mama alipokuta nimemuacha alinchapa sana. Siku nyingine nitamficha kichakani ili mimi niende kucheza. Baada ya kuchapwa, Bahati amejifunza ni rahisi zaidi kumtelekeza mdogo wake. Mazungumzo mafupi yangemwezesha Bahati kujielezea na mama kumuelekeza jinsi ya kumtunza mdogo wake vizuri ili asiumie. Fimbo haile. Tunakupenda, tunakulinda, Akili Family. Akili! Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.